Mimi mtasema ya kwamba kulingana na story ya jana imeleta shida. Na ukweli kidhihirika, uongo ujitenga. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, mimi na president wa ghetto Calvin Gaucho tumerisk 90%, tumerisk. Na ikifika mkutano kama hiyo, unaona sasa official, wale wanajiita official wanakaa VIP, wanachukua opportunity ya kuanza kutunyanyasa. Na huu anasema ya kwamba venye president Gaucho amesema ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si mbaya. Lakini wale watu ambao wanamzingira, wale wabunge, MCA, governor, senator, women rep, ndio wabaya. Ukiangalia ile mkutano ya jana, wale vijana tujui walitoka wapi. Hiyo ndio number one. Sisi na president Gaucho ndinafaa tukae VIP. Hata sisi tujihisi kweli tunapigania baba, na tukifika kwa mkutano yake tunatambulika. Atufai tuwekwe huko atutu. Wananchi wananuka jasho, na pia sisi tunanukia huko jasho. Na iliali pale tunasukuma hii gurudumu. Ukiangalia watu wenye wamefanya Raila Amolo Odinga kufufuka kisiasa ni bunge la mwananchi. Pale tunapiga kelele. Jivanjaki na president Gaucho akiongea pale Jivanji, mimi niko Jakarani. Na unaona kila every day, every month Gaucho ako ndani. Mimi sasa imekuwa mtindo, ameniposti, nimepigwa risasi, nimekufa. Hata familia yangu haina amani. Na ikifika mkutano kama hizo, lazima tupewe jukumu ya kuwa mbele. Kwa sababu gani? Sisi tunatembea na Raila Amolo Odinga, hatujai hama. Venye president Gaucho amesema ya kwamba kuna baadhi ya wabunge wanacheza na Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia mimi jana nilisema ya kwamba it is the time, in time ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuchunga wale wabunge ambao wanafanya nao biashara, aweke kando. Atembee na ile timu iko serious na yeye. Atembee na ile timu ambayo iko tayari kukufa. Mimi kama Okanga nisema ya kwamba hata kama nikukufa niko tayari. Kwa sababu gani? Juu ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia hizi mikutano mbili zimepita, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe amechukua responsibility ya kutuita. Na akishatuita wanaleta maguni ati vijana. Jana nilikuwa na expect mimi na Gaucho ndio viongozi wa vijana. Lakini tuliona from nowhere watu wamebeba uniform, watu wamevalishwa kofia, ati sasa hao ndio jeshi ya baba. Tunataka tuambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Kenya mzima na inju mzima inajua Okanga na president wa ghetto Calvin Gaucho. Kenya mzima wanajua, hata mimi ni mara mingi wananipigia simu, tutakuua. Juzi kuna mbunge alinipigia simu kutoka Nyanza, ananiambia Okanga ni mjinga kiwango gani, kuja nikupeleke kwa ruta ya kupee pesa mingi sana, uachane na huyu mzee hata kusaidia. Na jana nilimuona kwa hiyo mkutano. Kwa hivyo vitu ambazo zinaendelea katika ODM saa hii ama katika chama ya Azimio sio vitu mzuri. Na kama wanaleta shida, sisi tutaleta shida, na pia sisi tutafanya uamuzi wetu. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunapigania Raila Amolo Odinga. Ikifika mahali, mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pengine ameweka mkati yetu kwa meza. Lakini kwa sababu kuna watu hapa wako na katu huko, wanakata. Lazima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akae chini, na ndio uliona ya kwamba pale kwa mkutano tunatoa pesa yetu kwa mfuko, tunaenda mikutano. Ile hali ya watu wenye walikuwa pale Kamkunji walipewa pesa, walipandishwa magari, hata sisi maji ya kukunywa tunapata, atupati maji ya kukunywa. Na zile saa zile mkati yuko, unaona watu sasa wamekuja mbele kuleta matumbo. Tunaambia chama ya Azimio ama Raila Amolo Odinga, sisi hatujakataa hiyo kikundi, lakini hiyo kikundi haiwezi kutupanga kwa mikutano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii haiwezekani. Wenye tu president wa ghetto amesema sisi ndio tunawapanga, walikuwa wapi hiyo muda yote? Tumeenda mikutano hii ni ya nne. Hizo mikutano tatu walikuwa wapi? Kamkunji tulienda mara mbili. Tumeenda mpaka Mombasa. Tumeenda mpaka huyu Gaucho ameenda mpaka Mombasa. Ameenda Migori. Ameenda Migori. Ameenda Mobei. Ameenda Murang'a. Ameenda Murang'a. Ameenda mpaka Kakamega mpaka Busia. Hii vikundi inajiita vijana wa makofia walikuwa wapi? Ama wabunge ambao wametengeneza hizo maguni ya vijana walikuwa wapi? Tunaambia wabunge wale wakaazumio waache kucheza na jina ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ameshajua kuna watu wanapenda Raila Amolo Odinga nje ya Kenya, sasa wanawatumianga pesa alafu wanatoa kidogo wanafanya shughuli zao. Kama kuna watu wange benefit zaidi 90% ni bunge la mwananchi. Sasa bunge la mwananchi hati inafaa ikue
Speaker wa bunge mwananchi nafaa kuwe kwa mshahara. President wa bunge mwananchi nafaa kuwe kwa mshahara. Mimi kama Okanga, hata watu walishtuka wakati nini ilifanyika. Hii vitu election ikiisha wanapatiana mtu nomination. Hii wanapatiana MCA, nominated MCA. Gaucho ndiye angekuwa mshahara wa mbele, alafu Okanga akuwa hapo. Lakini wamefanya nomination, mimi sijapata kitu yoyote. Gaucho hajapata kitu yoyote. Tunaambia watu wa ODM ama nyumba ya Azimio lazima ikae chini jipange. Na kama yezi jipange, sasa hapa ndio anaangalia kiongozi anaanzia wapi. Mimi na Gaucho hata hatungekuwa tunakaa hapa Soweto. Mimi ni mtu na stahili nikae Runda. Lakini kwa sababu uongozi wa ODM ni mbaya, tunakaa tu hapa Soweto. Mtu akipiga risasi inapita kwa mabati na wewe na familia mzima. Tunaambia viongozi wa ODM, na hii timu inaongozwa na mheshimiwa Raila Odinga, tafadhali panga timu yako mzuri. Hatuwezi kuwa tunakuja kwa mikutano na doo zetu na ile hali wabunge wako wanaleta vijana wengine ambao hatujui. Sisi hiyo tumekataa. Tumekataa katakata. Na mimi kama Okanga nimesema ya kwamba tafadhali mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tufocus mbele. Hawa watu wanafanya na wewe biashara kata. Maybe Nuru, nina swali moja. Unahisi hao vijana wanajita jeshi ya Raila wako hapo kumaliza bunge la mwananchi? Hao wako hapa kudili na bunge la mwananchi. Wameshajua ni nini wanataka, so wako hapo kukata. Hao wako hapo kwa sababu kitu kingine, wako hapo wakate Gaucho na wakate mimi. Na usipochunga hao vijana uliwaona kwa podium, kuna uwezekano wametumwa pengine na serikali. Juu hii ni siasa inapigwa. Ndio waonekana hapo mbele, ndio sisi na Gaucho tusiongee. Lakini hata si lazima tuongee kwa hiyo podium. Mimi nimejulikana kabla sijapanda kwa podium ya Raila Amolo Odinga. President wa Geto amejulikana before apande kwa podium ya Raila Amolo Odinga. Ni wakituonyesha ujinga, tutazidi tu kuita press huku chini. Tutawaachia hiyo mikutano yao waende, na sisi tuko na press. Tutakuwa napiga tu press. Na hatuwezi hama kwa Raila Amolo Odinga. Wanatafuta tuwame ndio wakuje na porojo ati sisi tulikuwa tu tunataka pesa. Mimi ningetaka pesa ningekuwa UDA, lakini sina haja na pesa, niko haja na mwananchi akue maisha mazuri. Ah, message ya mwisho kwa wananchi, tutakuwa na mkutano pale Machakos na pia tutakuwa na mkutano yetu ya vijana to discuss kudeclare vijana wetu wameenda, wana kiongozi wa vijana ni nani. Tutakuwa na mkutano. Na nataka nishukuru pia mashabiki wangu, na pia naomba msamaha. Najua president amenipigia simu asubuhi akaniambia, Okanga, wakati umeanza kuonekana kwa hizo podium kubwa kubwa, sasa hizi siwezi tembea hii kijiji, nitembee tu na mguu. Kila mtu akiniona pesa, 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 wanajua niko na pesa. Kwa hivyo sisi tunataka tuambie viongozi wa Azimio pamoja na Gaucho, tuko pamoja. Hata mifuko yetu kama imetoboka, tuko hapo kwa Raila. Atuko hapo juu ya pesa. Tuko hapo juu Raila Amolo Odinga is a leader. Kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Okay, kabla mmalize.